Hi, naitwa Monalisa, na hii ni Diko. Leo katika Diko tutajifunza jinsi ya kupika mkate. Hii ni recipe simple na mahitaji yote wengi wetu tunayo nyumbani tayari. Tutaanza na chombo kisafi na tutaweka vikombe vitatu vya unga wa ngano. Hiki kikombe ni sawa sawa na kikombe cha chai tu cha kawaida. Kwa tutaweka vikombe vyetu vitatu na tutaendelea kwa kuweka chumvi kijiko cha chai. Tutaweka sukari kijiko cha chai, alafu tutaenda kukoroga na kuchanganya. Sasa unga, chumvi na sukari vikishachanganyika pamoja vizuri, tutaendelea kwa kuweka siagi vijiko viwili vya kula. Sasa unaweza ukaiweka siagi ikiwa ngumu ama ukaiyusha kama mimi nilivyofanya hapa, ukaiweka ikiwa maji maji. Mimi nimefanya hivi kwa sababu naona ni rahisi kuchanganya. Kwa baada ya hapa tutachukua kijiko chetu na kwenda kuchanganya siagi. Hakikisha hamna mabonge mabonge makubwa makubwa. Kwa hiyo chukua kijiko chako taratibu vunja vunja mabonge. Unga ukifika hapa tuko vizuri, taweka pembeni na kuendelea na hatua inayofuata. Sasa hiki ni kikombe kimoja na robo cha maji ya uvuguvugu. Nitakiwekea kijiko kimoja na nusu cha chai cha hamira. Alafu nitaenda kuchanganya, hakikisha hamna mabonge. Koroga koroga, hakikisha unavunja vunja mabonge na kijiko chako. Alafu tutaenda sasa kuchanganya unga wetu pamoja na haya maji pamoja na hamira. Sasa mimi leo kwa sababu ya kucha zangu ndefu zinasumbua kwenye ukanda, nitakanda kwa kutumia mashine na sio mikono. Kwa hiyo unga wetu huu hapa nitaweka, na wewe hapo nyumbani cha kufanya utachukua sasa maji yako yale ambayo tumechanganya na hamira haya hapa, utamimina kwenye unga na kisha utakanda kwa dakika 10. Mimi ninakanda hapa kwa kutumia mashine kama mnavyoona, na sasa hivi baada ya dakika 10 kidogo nimeongeza speed video, maana dakika 10 ipate kesho. Baada ya dakika 10 unga wetu utakuwa unafanana hivi. Sawa, umeona haunati mkononi, haunati kwenye bakuli. Tutaenda kushape sasa uwe duara. Sawa, taratibu kunja pembeni, vuta ingiza chini, hivyo hivyo taratibu geuza. Hamna haraka mpaka lile liwe duara zuri la kueleweka. Sawa. Ah, jamani Kiswahili kigumu nacho. Japo ni lugha yetu mama. Tabu tupu jamani. Kwa tutamalizia kushape unga wetu kama hivi na tutaweka kwenye bakuli. Kisha tutaufunika na kuwacha umuke kwa masaa mawili. Wakati unga unaumuka, tutaenda kuandaa chombo chetu cha kuokea mkate wetu ama baking dish. Tutachukua nusu kijiko cha chai cha siagi na tishu kama hivi, tutaizungusha kwenye kidole, alafu nitaenda kupaka siagi kwenye hiki chombo chote. Hakikisha ukiwa unapaka siagi kwenye baking dish yako, paka mpaka juu kwa sababu mkate utaumuka. Baada ya hapo, tutaenda kurudi kwenye unga wetu. Tutafungua. Na unatakiwa umekuwa mara mbili ya size yake. Mnaona jamani, umeumuka vizuri, tuko vizuri. Ndio sasa kuupiga ama kuupunch ili kutoa hewa kama hivi. Unaona eh? Tunacheka. Mbona uko vizuri? Hii inaitwa gluten. Unaona unavufutika. Acha kabisa. Tunaenda kuchukua chombo chetu chacha cha kwenda kushape mkate wetu. Hapo tunaenda kunyunyuzia unga wa ngano kidogo tu, usiweke unga mwingi sana. Kiasi tu kwa sababu unga wetu ambao tumekanda haunati. Tunaenda kuchukua na hapa kidogo nitaenda kuanza kuubonyeza ama kufanya uwe flat, alafu naanza kama kuzungusha. Hapa naenda kutafuta shape ya sausage, sawa eh? Kwa hiyo wewe fanya unavyoweza. Mwisho wa siku unataka kupata sausage. Kwa mimi nifanya kama vile na ubonyeza, alafu na kama na uzungusha, kama vile na usukuma na mkono wangu. Kwa hiyo tukifika stage kama hii, shape ya sausage tuko vizuri, tunaenda kuendelea. Tutaweka pembeni na kuchukua ile baking dish yetu ama chombo chetu cha kuoka, alafu tutachukua shape yetu ile ya sausage. Na kwa umakini taratibu enda kuweka unga kwenye chombo. Ukishaweka kama hivi unabonyeza, hakikisha ili pande zote zilingane, sawa eh? Upande mmoja ukiwa mrefu kuliko mwenzake na mkate wako nao utatoka hivyo, upande mwingine mrefu kuliko mwenzake. Tenda kufunika chombo chetu na kuacha unga wetu umuke kwa lisa lingine limoja. Baada ya lisa limoja, unga wetu utakuwa unafanana hivi. Mnaona umeshajaa, unafanana shape kama ya mkate. Tenda kuchukua yai bichi, ipige pige na uma kama hivi, alafu tutakwenda kulipaka juu ya unga wetu. Sasa yai litaipa unga mngao, sawa eh? Wakati tunapaka yai juu ya unga, tunaenda kuwasha oven yetu na kuweka moto wa nyuzi joto 200. Tunawasha oven na kuacha lipate moto kwa dakika 10 ndio tuweke mkate wetu. Hatutaki kuweka mkate wetu kwenye oven ya baridi, sawa eh? Kwa hiyo mkate unaingia oven tayari na moto. Tukisha paka yai kama hivi kwenye unga wetu, tutaenda kuoka kwa dakika 40 na ukitoko utakuwa unafanana hivi. Uko tayari kuseviwa. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko.
msisahau kusubscribe, kufollow, kulike, comment na kushare. See you guys next time.